kupata kopa na chimika manake wa shimo chupo mzima pia wa shapeha. Wana kuna saizi ya nasema meja ishi. Haya. Wakati huo na meza mate na zama ni kizuka. Tupatane wanae kwa pakris. Tuende na haya. Asante wa imane kwa pakris. Anaingia kwa nina pia kwa kumtambua. Ya mtoto wa kike nengi ya mwana shumje kwa kila kile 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 kwa wizara ya sporti. Asante sana pia. Na Fula, vale, na mwana na kia pia. Anafanya kazi kubwa na kuhakikisha usalama iko sawa. Haya. Haya. Kwa Chris, nipo. Sasa mpige kazi. Sasa mpige kazi. Asante. Matangazo ya soka, kipindi ni cha pili. Mashabiki wametulia sana. Wametulia sana. Ishara kwamba kidogo wengi wanasema mechi ishe kwa sababu hapa mshindi ashajulikana. Wacha tuone kutakuwa vipi. Wanakuja kwanza kubafurima uwanja. Tuliza kasi ya mchezo. Wanachora hawa ni solidari wote. Ubafuri tena. Sikiza. Tisha kwanza. Angangani. Anaenda pale chini upesi. Utasanya kuleta Crispinas. Shikuku. Ukiwa nafasi. Hite Papa Chris. Shikuku. Inamaanisha Krismasi kuleta Barosi. Aniposa tunasema kwamba soka inazidi kuchorwa. Soka inazidi kuchorwa hapa. Kati ambapo tunamwenzetu hapa ambaye huendesha shughuli hiyo kila miaka, ndugu yangu yuko hapa, utamwita Makio na yuko hadi unapiga shughuli hii, lakini tunashukuru sana angalau kutupa nafasi pia tuweze kubirikisha matangazo. Asante sana Makio na yuko kuchokoza. Wanakuja kasi, msikilizaji anashuka kana kwamba anashika nyanya kwenye soko, anatafuta nyanya mzuri. Na gani hapa? Anafanya mambo mazito hapa. Asante sana kutoka Kapomboi uone kwa mheshimiwa Kepo Wera sasa anafuatilia shughuli ndani ya Tawi TV akiwa na mkombozi Eriko. Wote wanashughulikia mashughuli hizi. Pia namuona mheshimiwa Martin Ben anasema kazi kwa kwa sendago na tuma sendago na tuma kwa baada hii wa kujia mbuzi. Haya, ninaomba tafadhali mashabiki chukua tulivu tafadhali. Mashabiki chukua tulivu. Ndio turudishiwe tani hizi mechi hapa Kakamega. Asante sana mwanzangu kwa na wanaomba. Anakula kadi ya njano kwenye timu ya Kagoreti mara kuna kula. Na anaondolewa kadi ya pili ya njano. Anaambiwa kwamba aanze safari maybe ya kwenda kule. Kaongwale mtaa wangu sana pale Kongo. Na upenda sana. Anakula kadi ya njano ya pili mchezaji nambari 4 wa timu ile ya Dagoreti bila shaka. Kumbuka nilikuwa nimesema kwamba mechi hiyo na Tawi TV na kurasa rasmi wa gavana John Natembeya. Mechi watu kule Kitale wote na kwa shughuli imesimama. Watatoa mechi hii mbashara kabisa na matangazo pia ambayo ameenda shule. Pia na kosa pia timu ambayo sasa mwanangu sasa. Unajua pia natulia pia naingiza ingiza mambo. Kweli. Kutoa ile inaitwa nini? Malizia. Haya, asante. Ona timu pia communication team from the club office of governor Sami Edango Hamahama na ngine watu wapo kwenye ile kwa sawa. Na baada yangu tupe kabu ya mwanangu. Sikiza. Sentimita gapi 25.7. Anapiga na kuisha. Pia kwa mimi nachoka nje na kuweza kubaisha. Ule mpira unatoka nje. Uwanja umekuwa majapika msikilizaji. Hapa ukitoa kivipuzi tutakuwa umeua wa Kenya nusu. Watu wamejitokeza wanakiza hivi. Kirikuzi ina ganda sasa. Sijui ni kipi ambacho unakitumia wewe ila kwa sawa. Sijasema kitu. Haya. Wanakuja kwanza. Upesi kabisa katikati ya mshororo. Mpira unakwenda unatoka nje. Asante sana Kitau. Kazi nzuri mnafanya. Mwakeo kazi nzuri mnafanya. Napenda kazi nzuri, kazi tamu kwake. Utamwita mchezaji Kibet. Anapiga hapa ni vizi la pasi kumsaka mchezaji. Utamwita Wycliffe. Kato kwanza. Zungusha kwanza. Anacho. Anakokota kule ubavuru mwancha. Kumsaka mchezaji kutamwita Amos. Piro kwa kina toka nje. Kwezi na kurushwa. Anatokeza kule. Kato kwanza tena. Wanatuliza na goo. Vijana ambao ni Montao. Haya,
wanachora, wanakokota kule tokeza, wanasaka bodi kwa bodi na ufungwa, lakini mabeki wapo tu kusikiza hii. Anafunguka Stanley, Stanley tisha, Stanley zungusha, Stanley taratibu mwanga kwake Yosefu, Yosefu Stanley, Yosefu Stanley zungusha kwa zaidi. Kosa nafasi kosa nafasi, unapanga soka nzuri, panga soka nzuri, lakini bila kupoteza wakati ubafuni mwa uwanja wanatuliza upande wa mabeki, nipende kupata majumba ya kusikilizaji. Hawa ni solidarity ambao ni mabingwa mwaka 2000 mwaka 2019 waliweza kwenda kwenye kombe kusikilizaji. Kocha kwanza pinga pati kizina pasi pasi ambayo ina skuli ikapata staka badi, kuna mtu anakengeuka hapa kana kwamba ni chapati ya Krismasi, anazungushwa kwanza, zungushwa pili, kana kwamba ni uzi ambao unatoka kwenye sindano. Haya, wanacheza na shiriki kwenye chumbi na chumbi, lakini mwamuzi anasema cheza, leta kwa vuri tokeza kule miaka ile ngozi sema kwamba mimi ni kama nyani juu ya mgonda, anapepeta moja, anaanza tena mafuni kuja kwanza, tokeza kule mchezo wangu ambao amekula heshima eh, mafuta ya TikTok inakubali mwili, anaanza tena chakini za kushoto kumsaka mchezaji, utamwita Kevin, Kevin anameka pasi nzuri katikati ya mviringo, wanazungusha. Hawa ni solidarity kumsaka Stanley, Stanley anapeleka kwa Stanley tisha kwanza, Stanley kwake Kibetis, Kibetis anazungusha kwanza, wanapokunywa tena katikati mwuga, Lazaro, Lazaro ubavuni kwake Eri, Eri anapeleka kwa Eri. Asante chama zetu viongozi ambao wamekwisha fika ndani. Tunasema kwamba mechi hizi zinaletwa kupitia wizara ya elimu pamoja na mashule. Kunywa kwanza, zungusha namna gani, tisha washabiki wanazidi kushabikia, anakunja kwanza, leta namna gani tena, anakunja kwanza, tuliza kasi ya mchezo, anadokoa kule pasi mufti kabisa, wakati ambapo mpira unakuwa unatoka nje bila kupoteza pointi na sekunde, utasalia kuita Crispinus Shukuku. Ukiona nafasi ile kwa Papa Chris, kumbuka kuikojea Simba ya pili. Thank you.
mshtari chapati kwa mtaribuni wana kuzire tukaida kaide wete kwa hini kukimalizia kukapata kwa hini kwa hini kwa haya asante kwa hini kwa peri pamoja na kapana kwa kufika kukumu hini meenda hini meenda hini meenda kabisa anachena mwane sasa kule mbele ukuwa na pana kule haya kwa hini kule kemedoni haya haya jatoka Ara lo se puede estar bien. Tú dices que puedo decir...